Mimi nimefika hapa kwa jambo kubwa moja la kuelezea na kutoa ufafanuzi juu ya mashindano ambayo sisi kama UVCCM tumeyadhamini na kwenda kuyaanzisha. Mashindano yanafahamika kwa jina la UVCCM Bukoba Cup. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika katika viwanja mbalimbali vya wilaya yetu ya Bukoba mjini, na tunatarajia yatawagusa vijana wengi na wanaopatikana kwenye maeneo yetu. Mashindano haya tunatarajia yatafunguliwa siku ya Ijumaa kwa mchezo wa ufunguzi ambao utakuwa ni baina ya Bilele wenyeji dhidi ya wageni wao Kashai, na mchezo utafanyika majira ya saa 9:30 katika uwanja wetu wa Kaitaba kama ufunguzi. Na baada ya mchezo huo sasa tunatarajia tutakuwa na michezo mbalimbali itakayochezeka kwenye viwanja mbalimbali vinavyopatikana kwenye wilaya yetu ya Bukoba mjini. Mashindano yanahusisha timu za kata, kwa maana ya kila kata itapata uwakilishi, kwa maana ya sisi kama viongozi wa UVCCM wilaya ya Bukoba mjini ambao tumesimama kama wadhamini, tunao viongozi ambao tunafanya nao kazi kwa level za kata na matawi. Kwa hiyo tulizungumza na viongozi wenzetu wa kata kwa sababu wao ndio wanaowasimamia vijana kwenye maeneo yao, na wao ndio wanaojua ni watu gani wanaojihusisha na michezo kwenye maeneo yao, kwa ajili ya kuhakikisha kila kiongozi wa kata wanakwenda kusimamia na kutupatia timu moja ambayo itashiriki mashindano haya. Timu hizi hazitakuwa na ubaguzi kwa maana ya itikadi za namna yoyote ile au kigezo cha namna yoyote. Usajili umewekwa huru kwa kila mmoja kusajili kwa kadri ya uwezo wake alionao, na kuwaruhusu vijana wetu wote wanaopatikana kwenye maeneo yetu kucheza bila ubaguzi wala taratibu zingine za aina yoyote. Tumezoea kuchezwa Kaitaba, lakini tumezoea michezo mingi ina ligi nyingi zinazochezwa Bukoba mjini hapa zinachezwa kwa maana ya makundi kwa jumla ya kata zetu tunazo kwa makundi mawili ya timu 7-7. Safari hii tumekuja tofauti kidogo. Viwanja tunatarajia vitatumika viwanja vya kila kata. Kila kata ambayo itashiriki mashindano haya itatuambia yenyewe inatamani kutumia uwanja gani kama uwanja wa nyumbani, kwa ajili ya kutoa fursa kwa mashabiki wa maeneo yao kuweza kushuhudia. Lakini staili nyingine ambayo itatumika ya tofauti kidogo ni kucheza mchezo wa kwanza kabisa wa mtoano kabla ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tutakuwa na zile hatua za makundi ndefu. Kwa timu moja itacheza mchezo wa nyumbani na itacheza mchezo wa ugenini, then mshindi wa jumla wa aggregates wa matokeo ya aggregate atakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Na kwenye kupanga nani acheze na nani, tulizingatia zaidi kigezo cha ujirani mwema na ukaribu. Kwa sababu pia ya kupunguza gharama. Tunajua hali ya maisha kwa sasa hivi na jinsi ya kuendesha timu sio rahisi, sio kidogo. Kwa hiyo tulichukua watu wanaopakana. Kwa mfano tu hapa tuko kwenye kata ya Nshambya. Nshambya na majirani zake Bilele, na majirani zake Kashai hapa, lakini ana majirani zake ya Mgembe jirani, alafu ana majirani zake hapa Buembe. Kwa tukaangalia uwezekano wa nani acheze na nani. Kwa Nshambya akapangiwa kucheza na Buembe kwa maana ya jirani. Itoe wepesi wa watu wa Nshambya kwenda Buembe kwa maana ya kusafirisha timu iwe rahisi, lakini hata mashabiki wanapojua kwamba bwana timu yetu ya kata ya Nshambya leo inakwenda kucheza Buembe ni rahisi kwa wao kwenda. Lakini hata watu wa Buembe wanapojua mchezo huko Nshambya leo timu yetu inacheza Nshambya ni rahisi mashabiki kuja kuambatana na timu yao. Kwa kutoa fursa kwa watu wa maeneo ya jirani haya kuweza kushuhudia mchezo huu kwa uzuri kabisa. Kwa sababu timu ni ya kata, kama ambavyo ligi mbalimbali Tanzania na Afrika na huko kote duniani wamekuwa wakifanya. Timu mwenyeji yeye ndio anayekuwa na dhamana ya kuchagua uwanja wake wa nyumbani utakuwa upi. Kwa mfano Mgembe akituambia yeye uwanja wake wa nyumbani utakuwa Ntunga Mkule Kikendaguru kule karibu na Kibuli, sisi hatutakuwa na nini. Kwa hiyo yule anayecheza naye anawajibika kumfuata mwenyeji wake. Na sisi tumetoa nafasi na room hiyo kwa kila timu kutuambia ni wapi wanafikiri wao watakuwa comfortable kuhost mchezo na kucheza kama maeneo yake ya nyumbani. Timu ya Ramishenye umetolea kama mfano, wameshatuambia mchezo wao wa siku ya Jumapili, kwa sababu Ramishenye Jumapili atacheza na Mgembe. Mchezo wao utachezwa kwenye uwanja wa Amani Kagondo. Jambo ule uwanja wa Amani Kagondo unapakana kidogo sana na Ramishenye. Lakini Kagondo wana favor. Kagondo wana favor kwa maana ya kwamba uwanja ni wa kwao. Na Kagondo wameisha kutangaza ule ndio uwanja wao. Kama ambavyo uwanja wa Kaitaba Bilele anasema ni uwanja wake wa nyumbani. Nyembeni anasema ni uwanja wake wa nyumbani. Na mwingine yoyote ambaye atafikiri ule uwanja wa Kaitaba anaweza kutumia kama uwanja wa nyumbani anaruhusiwa. Na ndio maana ratiba yetu kama utaangalia vizuri kila siku ina mchezo mmoja. Hakuna namna michezo itaingiliana uwanja ukagongana. Tumeweka hivyo friendly kabisa kuweza kuruhusu kila timu kupata nafasi ya kucheza na watu wote wakapata nafasi ya kuiona kila timu, lakini wawe huru kuchagua uwanja wowote wanaofikiri wanaweza kutumia. Kwenye eneo la usajili, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kila kata inakuwa na watu wanaowakilisha kutoka kwenye eneo hilo, tulilishauri, lakini kuna vitu vingine vinakuwa vigumu sana kuwekea
kuwekea misimamo na kuwekea kanuni. Kwa mfano kwenye eneo la usajili, ukisema kila kata inalazimika kusajili wachezaji wa eneo lake, kuna kata ambazo zingine tutakuwa tumezifunga, kwa maana ya kwamba kuna kata ambazo zina wachezaji wengi zaidi, na tumezoea kuona kata kama Kashai ukienda kuna viwanja zaidi ya vitatu vina vijana wanafanya mazoezi. Ukienda kule Kaololo kuna timu kama 2-3 zinapishana, ukija Kashai hapo katikati unakuta wamejigawa, wamejifungia. Kwa kata kama hizo ukitoa nafasi za kusajili watu 25 peke yake, alafu kata zingine ukawafungia kule, kuna kata ambazo ukienda hakuna uwanja na watu wa kwenye kata hizo, kama ulivyotoa mfano watu kama Mgembe wanatoka waenda kufanya mazoezi kwenye viwanja vingine, labda Kagondo, wanaenda Nyanga, wanaenda wapi. Ukienda sehemu kama Bileli hakuna uwanja, wanakwenda Kashai, wanakwenda Bunena kule Bakoba, wanakwenda Kitendaguro. Kwa hiyo ukisema ufungie kwa maana hiyo, kuna watu watakosa fursa. Yaani kuna kata ambazo hazina maeneo ya kucheza, hazina maeneo ya kufanya mazoezi, wachezaji wake wanakwenda kufanya mazoezi maeneo mengine. Wakati wa mazungumzo ya tangulizi nimesikia baadhi ya wachezaji tukiwa tunazungumza hapa kama mfano, lakini wachezaji hao ukiwaangalia anakoishi na anakofanya mazoezi sio sawa sawa. Kwa mfano kuna mtu kama Salum, tumezoea kumuona yule anacheza. Salum anaishi Bakoba uwanja wa mazoezi kwa sasa hivi labda tuseme ni Bunena, lakini mara nyingi Salum anafanya mazoezi Kashai, anafanya mazoezi Kaitaba. Kaitaba ni uwanja wa Niembe. Sio, unanielewa. Kwa hiyo unaweza kujikuta mtu anafanya mazoezi kwenye kata nyingine na anaonekana ni huko, lakini ukija kufuata asili yake ni sehemu nyingine. Kuna kijana kama Shidu tunamfahamu. Shidu kwao Bileli, Kiswahili. Lakini Shidu ukimwangalia kwa haraka watu wanamuona kama Kashai. Ndio wote wanaonekana anafanya mazoezi Kashai. Kwa hiyo tukisema tunafunga kwa maana ya kwamba kila kata iwe na mtu mwakilishi, sisi hatuwezi kuwafunga kwa namna hiyo. Tumetoa nafasi kwa kila kata kusajili kulingana na vile unavyoona wao. Inawezekana kwenye kata wanamuona huyu ni mtu anaishi kwenye kata yao, lakini hawamuoni kama msaada. Sasa hakuna sababu ya kuwalazimisha wao kumtumia kama msaada. Na ukizingatia sisi kama taasisi ya UVCCM ambayo inasimamiwa na chama, sisi tuna kanuni moja inasema binadamu wote ni sawa. Ni moja ya kanuni zetu ambazo tunakuwa tukiambizana kwenye chama chetu cha Mapinduzi, kwa kuona namna yoyote ya kuwabagua au kuwatenganisha. Tunaruhusu kila mtu kuwa na uhuru na uhalali wa kusajili mtu yoyote kwenye eneo lake anayepia anaweza kumsaidia. Sisi kama taasisi ya Umoja wa Vijana kwa mara ya kwanza kabisa tunakwenda kuweka mashindano. Ilikuwa ni ngumu kuweza kulifanya kwa ukubwa huo. Lakini niseme tu kwamba hatujatoa pesa yoyote kwa ajili ya maandalizi au kwa ajili ya uendeshaji wa gharama za timu. Sisi kama wadhamini tutaendelea kujitahidi kuona ni namna gani tutaweza kurahisisha uendeshaji wa mashindano haya. Tunajaribu kuzungumza na watu wetu wa MFH hapo kuona kama tutaweza kupata huduma ya gari ya wagonjwa kwa maana ya ambulance iwe standby, lakini tunajaribu kuzungumza na wadau mbalimbali tuweze kuhakikisha tunapata labda maji kila mchezo, timu zinapokuja zikapate maji. Tunajaribu kuangalia namna nyingine zaidi za kurahisisha, na tuko kwenye mazungumzo na baadhi ya wadau. Inawezekana kuna baadhi ya michezo ambayo tutapata usafiri wa moja kwa moja na usafiri klasi kama ambavyo mazungumzo yanaendelea kama tutafanikiwa. Lakini kwa pesa moja kwa moja kwa sasa hivi bado hatujatoa na sitarajii kama tutatoa.